kwenye video. Wakihutubia wanahabari katika hoteli moja jijini Nairobi, mshirikishi wa chama hicho kaunti ya Nairobi BBC Celia Wairimu amewahimiza wanachama wa UDA kuendelea kujisajili ili kuimarisha umaarufu wa chama hicho. Na kwa hivyo sasa ule kijana amechaguliwa kwa saa hii, ama ule kijana alienda kizungumzia watu, watu waliona ni mtoto wa single parent na wakajua atafanya kazi. Kumbe mikakati yetu tuko nao chini ya maji, hatuwezi tokezea hapa kusema, lakini watu wamejua wanataka hasula kama mkaa hasula mwenzao ndio tuendelee kwenda hii safari. Na niseme hasula wako wengi katika kila mahali country mzima ya inchi. Kwa hao watu wanasema chama ni UDA. Mohamed China ambaye ni mshirikishi wa chama hicho eneo la Kamukunji kwa upande wake amshukuru wakazi wa Kiambaa kwa kumchagua mgombezi wa chama cha UDA, huku akimsii mgombezi wa chama cha Jubilee Kariri Njama kutoenda mahakamani kupinga uchaguzi huo. Kama Nairobi tulianza recruitment kwa miezi mbili imeisha hivi na tena utilikuwa mzuri kabisa, lakini sasa kuanzia tena jana hata tupumziki, watu wamekuja kwa wingi wakikimbia, wanasema hii ndio chama yao ya baba na mama. Na sisi kazi yetu tunawaambia karibuni sana, tujiunge, tunataka kuwa Nairobi na almost 3 million. Ndio tuweza kuchukua kiti ya governor, tukue na wajumbe wengi. Na washirikishi wa chama hicho vile vile wamekumbusha wanachama wao kwamba kuna kazi nyingi mbele yao na wote wanafaa kuikumbatia. Tunahitaji mabadiliko. Tangu uhuru ilichukuliwa hii nchi, sisi kama vijana tuliumia. So tunataka mabadiliko, vijana wapate kazi na mahaslas wajijenge. So hiyo ndio inatufanya sisi, inatupatia morali, tujitokeze, tusiitishe malipo yoyote, handouts zozote, ili tupate chama. Viongozi hawa walikuwa wakizungumza baada ya kufanya mkutano wa kuunda mikakati ya washirikishi. Tuchukue viti.